Ona dingana dinene ase kwere waito anyere sabate ya sai igari go tebanga kina kete igari igari go tebanga character building yani mwana wanto onde wes abo monto monene abo mwana moke aba omusana twakira leta kire abantu abato korkaba saguseka banikega ke abachwe asoko bani mwendiya elinde kemane koba ebesa kukiankyo na ankiele yache anye yeso tayacha elinde mwe kanisa nandi mwe abayori nandi mwe kenyoro nandi mwe abalimu to sige abana bito asoko bani kimba kingiya toba abacha kimba kingiyo to nawo semeyanga ankina kwa serikali ya Kenya ankina kwa kenyoro ankina kwa kanisa ankina kwa bantu le serikali ankina kwa barai character building wale muntu wana mwekense wale muntu wana kewani kana matukaya nabera ale kon osembe onye te osegwa bya gosea bachuya omuntu yawe nero kuchamenyese umuntu ensetagike ose serikali etagike usaba abantu bagutwabachinse aba babe nembwa ekwabachika nabaragwa bachike nandi bagachikisa kukinde character building ase kumbe twasoma ile fula kukalili Efeso 5:14 hebu mmoja nisomee ile fungu Lisa akamwambia kwa ingine siri kama nyingi na siri mwenyewe kama nanje mwangu asa yote woka yosunote na yokuba kuwa wose woka kuwesa bakule na Kristo na kuwaliye nani anayetumia Kiswahili nataka kusoma ya maandiko yote ili tunafunganisha pamoja tuelewane nini hasa Biblia kusudi lake Biblia kutusimulia fungu nani mwenye Biblia Kiswahili naona jimo kwa harasa mu uweji kwa uweji ama nikatamu yale kwani mwaje kwa Efeso 5:14 Kiswahili hakuna soma Kiingereza basi kama mwenye Kiswahili atapata aendelee kuangalia Efeso 5:14 mmoja na makoka amuka wewe usingisiaye sikiza amuka wewe usingisiaye kufuka katika wafu na Kristo atakuangazia sikiza wanangu wana wenye saya woka yosunote kowai woka kowai saba kule kiwa chime woka kowai sitiwa chime ekiara kiwa chime iwachiwa chime komonto kiwa chime iwachiwa sariake gori kiwa chime iwachiwa sariyo monto wana woka kowai sitiwa chime woka kemoika olindala moyo kemoika ekiwa chigia kwa mwita Kristo Yesu na Kristo akwali umumaso w'iki ile kero maso w'iki obali wote tuwawo kwa w'iki wachibe lidobe moya kemoika asichimwa chigia awa mwira kwa tusimure woka yosuloete woka kuroi woka kuwasi chiwa chibe chaituni nasai ekele kwa woke kuwasala kule chiwa chibe wano wokole mea kemoika asoko wane chiwa chibia ele wawa tekene mwendia wawa atene abade wawa atene nse wawa atene kiro wawa atene serikali umita sisi don't sleep wake up spiritually mateso mwegele kuhutua sikingi sana bilo kwa msa hiyo Kiingereza inanunua pesa nyingi hiyo unaona hapa kwa nini somo hiki sasa kwa watu ulile mate ngere mitumba eso
kile mitumba, kile original, kile likanisa. Na ndi chiku kwa chiko waliyo songo, tili tukera. Na wala wale tukuru kuparai, wale tukuru town, supermarket, wale enda mbele wale songo, wale enda nyambani wale songo, wale enda kisais, wale songo, wale nyabonge high school. Songo hiyo wale chiku kwa chiko no. I say, oh, don't sleep, wake up spiritually. Wali wali songo kinayamu. Igoma, chimwa chime wachika yumo mwanangu. Chimwa chime wachika yana skani. Chimwa chime wachika yumo na saa sense. Chimwa chime chimwa siriene saku. Lakini chimwa chime ya uchikwa ache kanisa, ya ache kero, ya ache nka, ya ache nse, ya ache serikali, ya ache sakuike, lele sakuike wocha. Igoboka, asense ya ikire, lele kama adubata, wako kile moika, tuwa chimwa chime wakayo. Ndaba moya kemuika inababa kemuika babukiwe wetera character building. Hello, check mani kwa don't sleep walk. Ebi tumia alita kwa asaba salaito ebi ndamani kwa kemungu musongo watabaga. 3 positive characteristics about each of our youths are 3 positive characteristics about each of our youths are. Number 1, tips to share with youths for building good self-esteem. Hello? Hey. Madam teacher, are you here? Madam teacher? Teacher, Nora? Soon we get kick. My tips share with youths for building good self-esteem. Ini ndio tunabidi kupata kama nakikia tunaki. Yani roho ose imokia ose makia. Ndekemo keosanga amrama salaito asokwa wachimu chimbia oso mondo kuiwa. Yani munali hii mwangu yale aisa deke tanya mtuwali mtuwili mwene kurusaura elanatua elomo yani kunena yale ele mweyo kuiwa nemo kone kuiwanga nkiawendo kwa nena isine yani mondo bende uya ikile ndaka mugeta kira sawa sawa itu uya aitanga kiali aitanga kia koroi aitanga kia rege aitanga kia kinirete aitanga yuko takabole aitanga kia chandirete aitanga kia korekana aitanga gari na muambe aitanga gari na ki yani kuna nchi na wambe se yani nchi ni sayo weka kuelewa ile moyo abasama basese batani kutakuyenga ikera kama so mbana na nzio so enyumana yunasi so bawa tunana ngombe so bawa tunana soba seti so bawa tunana kindi yani wana tei ya sai kuiti kuchi ekera ikiri ho ta kuna kwera acha ikera ni tei sani kitunere wali si abelna aga nyumbi aga karayuma aga mimi kanse nyaka mimi karayuma aga bali kanse mimi karayuma aga mimi kirare ona tani kuiwiti ara tani musai taru saru chuchi taru keleka tamani na bayuri taru keleka yoro lakini hizo kwanza ndio naona ise ndio naona mwili kira asito ndio kia napata kite ndio soma kike soma matande yani ndio naona ni ngumu tu mtaka amfera yani ndio kera ikisa kalete ni sangi tu ndio bwa tata ne bipole te kitali tata na pole te character beauty yani ngati ndio our self esteem. Point number 2. I am unique. I am unique and special. I try not to compare myself to others.
kisera wodi jimbu yandi nechana wandi go nechana wantungire chiri ndino musaya taneri kunga isero ketano tane kuelire kuelengana nia na abantu bambere kengo kete atari kelyare ancherane mata basembere akwere manye kengo ntakite chiwo metere kama chiwo yasi kana abantu akure kelyare chiwo tari kuwasanga mwana kengere tachite chiwo lakini yeye kuna nchi na wale sere ebe chiwo tachite ebe university ebe secondary ebe tinkol fofo amwa iwona icho muntu wenyewe ate ikwito ni muyo apo yenyewe kera abantu bane bali very selective abana bachete chuo university bakutana bali ne group bana muntu bane kama ni kungaro na kula mtu chikunga bana abantu bako wele ne kusana watu chitu wele wana muntu yotali kibana sekondari kwa somfwa tatu wana muntu yotali kibana university tadi kuingosana na wale bana kibana university kile kitu mwana somfwa wana watu kujani wala pia sisi msaka msia tunara kwa nasu akashina akani kama kuni kama sororo kwa jaka kwa ngine kura kwa na ono kira hapo mwana yake kan tadi kuingwana ni moyo tadi kuingwana na nisi goma lakini maneno nera na university asoma tasoma bora ni mwana watu na watu mwana yosu na kana bile na maneno muntu wenchare wasotungu wangu watadesa wewe baba sawe to bagacho beiwe na baro na sana manjite ichirabare usichirabe bari usichirabare usine kilowari usine ka enkere akamenyete omusai mwana minto ano seito ano kilongoye ichira ruba abantu banka iwe kinaka byabo abasawe to wanda kuroka kubo asoko na kuirana asoko na kuirana ni nonde kisha kiliare naenda na wale atakuwa mtu wa maana akijicheka na tabia mbaya inamtukuza Mungu. Okay, naenda I am proud of myself and my own individual characteristics. Na aero wako ero mwenye ne mwelia yuba ncherana na naisi aho kere kunari umuntu yo ta uchandro bugimo ekerera ncherani tana kwa kombe tana kwa remana tana kwa rusa na bantu bandi tana kwa rusa ndo sana na bantu bandi aita someta na abantu someta na baselect lakini wala kuna ndio chiko somele ndako somfo Malaysia wana bagale chuo na kujirenda Bago na sa suta bago na chama mchingia wasagi ujo sawa na hii ka si tatawia sema kwa kumi chuo akani chama katika watu walikuwa mwingia watu walikuwa somera wana kama kanjia sore cha baina kwa nugu cha basai jibatara ninaendelea kwa acha kungaro utache gato smile mwana ndara kama mchana kulita kama rudi chapa simano yago Abara kami ko ke yipi ko seke na ga ko pare bite ma abe chukura ekera tera ni timdam yare ga ko na kwere na bande ke kiwango akanyara siriki lakini anaona anjane ataisi na wale wasomi ama wale matajiri au wale wakuna punga ama kulani leo kama tawi karansi ana wasafani ana kwa university mwana mtakachete wale ni kuhatunga Owe tahu, dunia kau dah jadi kaya pada musim ni ya. Dia mana muamal ni kau sayang, apa kau dah? Mana kau ni kaya ni kemam, nari ni kau beri tu. Dari ya, kau baca yang beri bilang ni, betul semua tu baca. Lalu tu mana friend, kau jumpa orang yang kau ingat, kau sayang dah. Kau mana tu orang yang kau ni sendiri. Tanpa di kan ibu kau, apa mana ni jenama tu ini? Kau itu apa semua siapa tahu? Mata sudah sini dengan bangun, mana orang tak menso. Aku maju dulu. Okay. Nah, poin dia kapi. Poin dia kuat dia apa lagi? I can list my best qualities and keep on living
My hope keep me joyful. I am patient with myself. Wanda karibu Mungu. Ndio mambo mambo. Ndio sinda sisi na mambo sana abantu bali tadi tu watakuwa nende kile takanama mwana ikirigo akomenana. Nanda kwa abusan akwa sasa na nchi na mambo masaba abantu bali si. Kira kuna kuilana. Ile asalaito vitubiko byans yasai atakubacha. Ndiye akubacha nandi ndara ngani. Go owechaya okuilana na saba salaito yaga muntu tukutana utakonye chama utakonye kuberi utakonye muratina na bamutali ko kana tena saba ndubanda someto saba bamwa yonika matani kana bamanda kaba bayu na kutana bamura kumbaisike na bana bakora mandongo umwana atare nandi na bandongo oyo ko wale protection mutare oyo abana mustamu mumura ulane oyo ko wale basi nerane lakini wale kama ndio wako ndera bali kwelemo batara bantu batita batira sisi yani marende besia na menya kabu ababa mabasomete bikomorake mwana yako nenda na kwa mkungu wako maneno kila kwa turangiza kuishi abaye mora yendekyo torana yabana ito yakajon sura sondaite yakajon sura sondari ikwe pakoyo takire ma o nagaka mo mwana wenjo asenga kandi bali kiboka akwaye edes nana bayo nandi badakora nani yabana uchaye bataliki uchaye batasomi bali asometi oranga kwa asangoli to boka batasometi ha ngorati jara that's wrong no abana musanche aitaba someti aitaba batiki aitaba liki aitaba liki aitaba mos igere sawa waitami dewa to pakwa abana bali basui kuyana abani boyo kwa tuna chino ngwa abani ki nchi mjambe na chite kitambo kulia skulu are my brother na muita katiba na sai katiba na hantos na ndo ko dura na ndo stadio za kutwara kwa skulu bada batakuwa kwa skulu na bada kwa protect ande badgarani anchera pa koyo kono mo pakambare batas basi skulu na pa sawati epi mana seknya ta anchera chikola ko koran buja to kan bos ayah tina apa sonanda ceka satu kilo sa ani jama na chikola ko satu kata ni uchike wambare kali ni chiri wan bos ini nere igwe na nore ikatiyana nera basikuwa ndani sana ngamana ito akachimba yuwa jana be content for family na ndogo mabuli na mtandara vikona ni kuingia mambo kisha Mungu akubariki. Jambo lingine la tatu la kumalizia kwa hiyo point tatu kama nere iwiza kwa hiyo kwa katika building kwa support kwa amana ki I know myself and the qualities I can improve. I don't put myself down. Usenga kiende tabasuya na tutane akangata bakeni na tasome taweta aliki no abo manaria ama na bako tanani biasara bitana kontitu yani biasara ko kipi ija ko ali munja atu ala mantubae chumone akole ngombe lera ko lera mantubae na ta chika masomo na taliki ama ni na bako tema ko kore to kende kama kole na bali kile na tasome ai dufra comment ani amene chana kunya okole kilios ijambe mpengia tiri tukutana nsali ko ngabana tare tukutana bo ko yawa ekere ni mpengia kere no ora kiwe ni na basurushia na mwana jengo cha kwa gani cha kwa mana tikawe ni cha kwa ni chonda bapungwa wasali ni mwana no omo sana ba ko yawa ekere ni mpengia no ni kudaki na wale tukutana
n'ibindi gukora uri ngwa kana mukaya kono akoleteya ogende yakatami akusiga bukuru ogende yakatami urusiga bukuru ibahati kabatu bakana soho tukamenya tuwabade 5 ye wiki hapo nipaka ko cyane wibaro cyasikiya ko wakatami wibaro na taxi nande badako ko bakana akabachana nyingi paka mama yurusi muntu nani no yakamwanza akamwanza kyanda yake mungoli kamukusa ringo munyita cyane rwaya na sabakana mu ngapini moya ndiba makodiri wo cyaba mukire itega baba tetengere kiri umungoli manana mwana marati oso kabocha obatari abana bamusi so nicho mwanda kire moriani tata mwenyewe yosaba sina sokumuitia na marori mwa yambasabira ubasabira baganda ubateye abana bantu mumenye buya kumwanda terari bega wana mahugirika yamuno ndibatindete ubagorikiyari cy'umusara wakatami bapapira yarega nandi kirenga agacyarante mukungwe madi umuyasa umunguri yatakarata akabeka mukamu murozi wo murayi itigati akamukwira kumutera bonga akesa usisi njengo osonta kokolo tokoro chubwali to basako gandando ba mwana munoge ndando siburuka gona dinako ibintu bira kinyomba naho kira mabere gara ibintu byose nobira n'ikinayi ibintu bitumye kinango biteye Diana, natuloy itoron mo chukong nakukuli ako muna. Ano mong yakali mo ka mura kuliya mo zulu no maray kya ito ko mo kamuhiya tunta ka. Ito no le man mo wali kini ano mura sinu wali ani tutan akamata na yani basan bana ito ay nararu India mo nito ba no yo nade na mo kiti kirasi kono wali kini ine pungaro yare gabu ine pungaro yede gabi kono nchini kita akurume mungu chasi ine n'umuntu mukuru university ya India abashwari n'abantu kikabira kandi turatunga ipanira muba yani jinna munta kisunane na buguti kasi tigani mamanya okumu kuri ko mwajimita munsi ko musabira n'ore mbere n'ora abantu ndani kimere mucho mita yani akwati cyane cyubuma asi cyo guteye umune igwete atari service yani atari ubushoboka ngo embuira abana cy'umugwara manana nabo bakende to basakuye kanisemo I don't put myself down to basakuye na bakoterengo otarenge asinju kutanyoro kinakije iri nani muntu wecho nabo bakende tekeraho mwete nyasara kubingwa negwingiya okay kokora sepo idea sio mwana ndimbo cyane cyo kubona cyimbo cyibya n'icyo sayansi. Okay, so let me move what God. Romans chapter 12 verse 3. Abasare betu tani. Ese tola bayuta. Ese tometaba aba Kristo. Ese toleta stibo tete balikia bono. Asitibo taba sare betu bono bale mese kumanga. Asitibo tete sama tukaya tijito. Kita kata semua, tumani kwa katika buyang. Ini tote kama ni kanisa atutapata kisasi kijacho pasipo mazao yako na mimi. Ili tuchenge tabia sasa. Sikile sasa tukiwa na matumaini ya kwamba kesho tutakuwa na kisasi. Kesho tutakuwa na Kenya ambayo inang'aa. Kupitia kwa kuwa na tabia nzuri ambayo inajengwa na wewe kama mwalimu na wewe kama Mkristo. Romans chapter 12 verse 3. Wanakia sobu yana etwe. Yuko Paulo mnao tabia walumu. Embo ya Paulo mnao nje. Ekerane maria. Asimu yuwa. Akwete kemuika. Ekera Paulo haki iswabo Mkristo. Agatwale kwa ya kulikama manaya. Embo ya Paulo ngoya alinde. Lakini ekera batisi tunada abateso Mkristo. Embo ya Paulo wana te ndiye kuyuri yopya. Na ile yako tabia walumu ya. Ewa nasoma. Nakia sobu yana etwe. Nakia sobu yana etwe Paulo. Nigongo tebikiru monto yora more abikiru monto. Oyora se more. Oyora se tura sense. Tawe se kuenenia. Tawe se kuenenia. Ero monyene
Era mwenene. Era mwenene. Ase birengereri byaye. Asi birengeri byaye. Kobwa bune muwenene tekorengereria. Wabwene tukorengereria. Kulende abene birengereri ebironge. Kwende abone birengeri byakusendironge. Kolengana buna Nyasaye irekera omuntu. Kolengana buna Nyasaye irekera omuntu. Ekerengo by'okwega. Ekerengo by'okwegena. Character building. Chenga tabia zake utu. Twagacheke banyekega ikebasa kuki. Munabakire tuo, munabakire samwe, mutandike kare. Kenya Police Authority yakuli ndobeta. Osende endega. Wagache nyumba mpya, ina magarama ya somo, kera anapata, na ndio ulega alibia. Wogono. Kawo cha usema ya usema kirakia. Nimetea mutaka kusirikelo juga bere ngomoni. Anda rusikini kiraya tilna ya ni mama tengah ingi mutaka. Mo jambi ta ya ko ba ya ta mo timoke na ni jenjo ba. Bukan Bagi siki ngumu kan. Bagu nyata. Kita kayak gimana sana para ini sefu. Odi ni berkata apa lagi kunci. Kunci. Abang aku juga cuma dengan orang nama tu begini. Ini kamu cak kemana ni kau berapa tu kau berapa? Asrong. Oh becak. Orang kau kena ngumur ada kali kau kena. Di kalau kau kena ada mau kalau kamu sudah ada mati. Ni aku mau kata. Jika yang mana-mana mau pada mau, ada nama yang kau baca. Nice. Nanti namanya tu. Namanya di kiri mau naiko, itu aja tu. Nabi. Ini kan nyasau yo. Kira mau tu orang anu baca kuai, nembuat. Kira mau tu tak pasal kuai ni. Sekarang dia mana? Kuliah cina saya nembuat. Sama juga apa dengan aku kena wow semua itu karakter building. Romans chapter 8 verse 13. Ini deh, orang masih cek mandi. Abang itu wakin apa yang mulai? Pasal itu apa yang mulai? Nuru kita waktu paman nanti. Abang sanggup nak semua bagian ini cipura tu bagai cuma bagai. Abang tu bagai mencari kelina, abang tu bagai nak songo, abang tu bagai ni maruma, orang marimo. Naya yudi tu naya orang kiri dah sebungkuk hijau, wah kecil bayau unumut. Utacenga, utakuwa na kila kitu na maisha itaendelea hata kama hukuenda mbali kiwanadamu. Soma Romans chapter 8 verse 13. Naki kumara atunya na chinganjo chebibe. Iwa na kila atunya chinganjo chebibe chilicho kwake moika. Niko mora akwe. Niko tora kwake moika. Kulende kumara ite agakora kumobere ase chinguru cyo moika. Kulende tora ite agakora kumobere chibe ase chinguru cyo moika. Na mobe moya. Ina tora moya spiritually. Bora moya. No, this is not the time to sleep. Wake up spiritually. Na Kristo na kora bini mwasui chiyumanya. Na aje mwimbe kekerengo ogwanja na mwanjira wanisi. Betimbo ati mwambe ya mwe. Betimbo ati kende. Betimbo ati sabsuta. Hata wesa mfela kene. Obe kontenti na mwanjira wanisi. Nisaya nama nitu. Yaya ya unjaya. Ya anitimbo ati mbuna wana. Abana mbwate amande mbwate abana batana abo yanje na kigenda kiyanja kimushane muyakere yoko koma echuo nani kwa mbasa kwa yuna ko kumyakere kare kigo bat nabere ko fiso kigo wala beteja ko ya amatoke ko nana ko na ko na kipiko kile miyakere yoko koma basi kana ya ako ya kambu chuo ko kayuro ganya ani kweli kuna orang kuasa tukani taku ya na ngana kata machana na ya mama kata ya mama mulu ya moko jira hapana ego sasa mchini la kwa nimete chiwo na na chana na se na kina chiwo na chini ni mwana wa mama paka na kwa rasina kwa kata ndio paka na sisi tara Yesu
basi haikuibuja ndio wataenda. Ukiwa na matumaini ya vision ambayo itakuja, Mungu atakutimizia. Bora uwe na Mungu katika tabia. Ona aswati toka nyoro kwa yense abandi barisoba kandi batakira isuru abandi barisoba bata mwite bekiriki lakini achao akabo basiga akayora abandi abandikura twabata ndikura cyo so pungaro yale mama tatizo kanda muyondo alikama nichukua wacho no it's not lakini amali amewewa kuna mahitaji mengine watu wanakuwa na sanga gomo sapo na mama kuna no menyeka ona basura ila kwa mama tatizo kanda unya chai machipama niche dada kwa kumoja suneka kama ajali kwa watani wote karamu na mama nao kwa kikonda mwana inakuwa mama kwa chana chisi yala lakini ora na mwengia ndituko mama swa sama ni no mutuna makorozo ishoka ne kuja tueta umana koncho sino ero morabo muneseta agirete basi hata kumkungu chote hapa chona kokora lakini ora bana watu binajoti nicho asijuka kwa noramuna kama na ndio mkumna mugondo hapa bituma kosa usacha kwa tipi mkungu mwengia Mate bonele ko era muchoro raka. Wedera sumu wedera sumwana, wedera sumura, wedera sumwana. I'm telling you, send with team. Ukwanja. Ichimenge ya atike nemwa. Tanyeki. Tanyara ngakora no. Mwana no muntu. Ndinaote. Abako na sikala era mbali baso metera kibali kipa wasiko. Akamwana gatera sei. Kwa chetu mchasa kia magono mutuka kia nani sebiara na ngebiara bakamwanta baba yumu mrama ibada masera yani mwana msata ayakanyino kun lakini wetoka sumunano ayana kwa ndio masera ngura oitari kurwa yono to ko tineke amanurwa kasi kirasi lakini mbwa kabwa sana mbwa wewe Tore. Soko kuna somo na graduate. Ndio kaenda na somo akakaramu kadura. Bado goroito kujabekana yao. Ukiwa unaona kama mama alileta kitu kama na mako. Kuna bua bora ni kwa na masiki na ukani. Wala ndio kwa kunikikia. Ni kwa na kwenda kwa somo. Lakini akaanga kitu ya asina na mwanangu utima jitu. Lakini kadura. Mkungu wa wacheki utwale bwa bakara bantu bamwanja bakirirukia mwatembo yo barakira somo twati bana babiko bakanu mkungu ni rusakira abana bogi I tell you anda bayibuli ngo sese ni bani ko bakani ni ngo tari ko ruba wish ucho tari ni churati cyao ni kasi yabo igembwa na muntu embwa na serikali embwa na rekero embwa na rukristo batwasha abantu na kegolike twa acha sibo igotata noenda fonfo next year kwani mama tawatikende kwani yoni mwatikende pinalo pakabere lakini orane mwengi ya mama goseta atone otwale mwira umwana mwishika na umwana yaruka ayekora matsi yaite baka romo ni somo wako ni mtaka ni mtaka dikende lakini baba tayari wewe sokoro waki sokoro wewe anti mbioli baba mbioli uko na kukwana abantu yeye baba majibwana kucha witu da mama mkono kwa mkono kisukari kwa mkilisa kwa mkono kitawa mwana to baba na wewe to tato na mimi tigomo changu chura ngweke nyuru paka ndio wewe unataka dikende paka ndio changa kende asaba kwa changa lakini mbo yao ego changa kibesa utaanza kuzunguka atakumwona aje ulio karamesia yani kwa paka kasukari yaka ngira shikisa mwana mmoja mwana mukanye mwana w'abantu batuyere nasangu igorere teragende none kimwa tikinde ngo ikara kusako cyangwa cyangwa mwatari kondo ndara kigero cyangwa mutakandi tibana nduru lakini mwana w'abantu mtakata no wako kwa ngwagende na chi uko sababu ni pesa ngara bacha embwa
Nani kwa kutwale kwembe noeta oba mwana moiseke muchango mba ocha. To uyiti ko. Uyere ya. Oyo weta ngiramune karamba bukete misikati butire kurmaya. Ege kubeke isikati gete ngire tibasana ntukutenya anta. Lakini ngoja na watu kujalia. Akitika ngoja kwa. Kwa nini paka hizo chuchu iko Rwanda sasa? Hadi basi kumi omwali kuli tuko bachateru. Ochete university turara. Character beauty. Baba tuta kwa akito kule mankanga kila sichaulile mani kulune kwingi hakuna wanaona wasichana wala kumi uchete chu lakini wao ni kwingi wakati kwa jali toka hiyo ndio sababu mchango ngani basi hawatakuja tabia yako mbaya ujisimamie tabia yako ngoma zitata be careful remember what am I saying whatever take in this message. Although the future of our youth is at stake, unknown God can continue to make important plans and active decisions that will support our youth dreams, including supporting them to be abstinence. That is what. Ile karanga lieke okebwate nando okekacheka basuri nonye ngati abasaba bitu bayasense nonye akora kana bamete isinya sawo barutinga tayo lakini abako ndio komenya nuna matwenjo ekera moyo lenya sai ndio sai tayo batiri usala tari emero ya sai nene wikena aso tuwae karanga nikia eletegere toba sire una basareto asitilo chalo si comenta oko babe como kibarabo wetanga na mangana ara mbagendera mangana yo napaka mangana yo konyuma mangana yo kotamani bwingia ibina bila bitango to gendera no bumobya lakini bayo bakwa tunaleta wata lakini twale bwingia wetanga na kwa kwensi wetanga ibinyugu bya kyense naona serikali mwandu kirero kuligalirwe ndaisekera obugima bwa mimbo yayengi okoboli rakoroma good conduct byo kumanyana kirema kyore mugambya ko mwana boyonde nga mumu obeka mwa obeka sign data kusaba nende school yani mumanya katibu yaba abantu bakoboli tino mwana muya usinayo rosetya batudeki usinayo rosetya abahambi usinayo rosetya bakenyoro obachandeke ngabo nande mumekoro kana mani utali kwetanga ebo otedanga okwacha yacha na bane yera gusali nande butindeke usirikane nakale so be careful abana baito take change of your life. This is before there is message check mandiko sasa wewe mmoja check mandiko waje kucheck pesa na antenna demo naona usicheck sana ndio uongeze lakini sababu ya kisasa lakini isifanye matambi sasa system yaje sasa demo fa vipi message hadi sasa message ikademo message kana chifanya message hebu check demo nikacheki message chana nikapesi nikapoa halo unapoisa mapesa na mamazi na mademu hiyo tabia message itakupoisa mpaka mahali nyingine utaelewa check sasa maandiko wacha kucheki mapesa na maandiko na Mungu ni mcha angalia Mungu alijitwa sasa demu yaje sio speed na nitakusaidia wewe wacha haraka mazee wewe demu yaje unachofanya kwa slow speed mazee akademu wao tukumina mwana wa ofisi mazee sikuona jana mahali sasa unifanyia mimi hapa jinga yako hiyo mataisha style up sasa style up stupid iraje masabara mmetara basi mwapi bora kadibana wale wetani chisoro madabana basi kwa style up kama kitu naye kwa mwanao kwa muntu wenu kusi kabene kwa style up kabene kwa kumanyana na kibonda mwana wewe wacha kucheza
tata na mama nani na wewe tadi kulitu nguya watu wata wana sia ikira kawa ya maigara ikene ngui wao ya watu nembo style okay sasa na point nyingine ndio inafuata na yawe kama kurtu to be stay abstinent kurwa se alcohol and drug use are barriers to maintaining okonywa nogotinda ebinyumo byakire ebinabi bitambo bigotanga abasairaito bogotanga chimbwa engia y'amatukabangusi obore gwachi abana baitu muri kanisa abakristo abasaira bamura n'abaisiki amarwa chi esesigma marwa ko n'ubyo sitataoni kubo njega kina bino chimarwa angire tuka mwana tuka lacha ero ko n'umure tamtam anos ijana kama ruji si aina mbalimbali akuba wako kwa rubi ya sarabana beto ajule kiagara yako toka anos ane tereda msongo ini sitokwa haja kusini na bantu tukusani bona serikali kanisa teja sewa kuwana elia ache bwana kaono beta ngene miteja betu music kogenda nokore tanga kwa somo mangana ekagari mitebi pio minyuwe chwe tase pakama tokema pakaka onye bawe tangu kwa simitebi atutakuwa na kisasi chache mazi ngoma yako tena mfumo sana ndini mai beta ngene mitebi ache yoko kya lakini bigo sia obyo bomuntu kogenda komenyense negwigia Tatawa mwana wa somi ni sigara wale burat patbono nino mwalimu graduate lakini ngakia kunywa sigara klasi mwa somi abana bamba ndio kunywa watanywa saa batakunywa kile saa yoko musa ibine moja bedanga asicheke wewe wewe mwalimu wangu tija ama tija wangu ini cara mana aku dikit, mana aku mana mama, yo bahasa, kalau baca aku malu aku cisuru, wajib. Ini kita baca cek sas kita, lagi mana usah. Kau kunywa malise, nenda sudah somesa, nenda cuma pada kuda pombe kwa tarasa, no. We mama, we baba, hiyo mpana mbaya. Hii kisasi utaharibu, utanyonga kisasi utaua. Anolike muore nokore ngombe aba sepame sigaro kuri ngoro marabi bakaba basomeza yuko batika bakare kasobaji alafu nasema serikali asiko kana ese tubate ngira bana bakisire wewe unaishi aje unakula nini wacha kwa serikali wewe sio kwanza kabla utaramu serikali unatoa ninao kuye kinoma kwa soko korone kinoma kwa kusinika abaye bibana kwa makao karabo mu bila sembo yao umanye koro muyu yeah najibana abone tange pili wakokonywa anasomete niyomete university wapakiralika wasokunyika wanaotunya wishale ajua kandi sita wana wala ndio ngo kwa pataya una mfungo ya karaso ya mwana mwingine umikika ya wadani mwana wake Rocho mwana uji kwa mwe. Oko saje somo abana bande bari basoma bakuwe bari musa hata washirite semani jini mwe jini mwe mukuna abana kwa mukuna. Lala kono kwa be lungu sije ni kusta. Ke. Kan se tiko somo bantu kabili. No, utoko bakani ke tangi chimwicho baba bantawe sikusichaso seria na serikali na wahitaji. Isi jwana mwijetu. Kani sawa chisi chaji. Yako wana mwana makenda. Ya wana baito itangi. Wana baito kanisa. Wana baito nani. Kani tichi kwa chile wana munga wana. Wana baba misha. Baba chukua box. Na kumari wali chukua box mutamai. Aku yang sepanjang aku yang sepanjang
Anjora kan mwana mwisi ngata so kana ngai mwisi so. Muntu nyumi na bo bwi myaka me ko beke risiki yanga. Isukubira ngogere kisukire kitoko mo beke ono mo kana baisike bantu banene ono ma to mwana mwisi kana meja. Yang ketiga beke ako ni mama usibini ya. Kwa sana unasikia unasikia so. Wana makwasa na ni kitu cha chama eske yamba kwa chabuo tebe pomu kusabu na ni chachi ayibuja bantu na ni yange kwa chabantu kwa kera tanto kwa nene sakuja wana ebo ni muntu monene yanga ni kuzuna ndio kono yanga kuna kumsa kuna bana mana ko aba kusabana bisi mwisho nora matamwe yenga ibagora aku nak cakap apa? Kontrol itu mana? Ada apa sembunyi? Itu apa sembunyi? Ada apa? Kan ada ujian sama roh itu. Roh cuma mana? Cuma kalau nak faham ah. Ini namu boy. Matukai ka? Nak tukar mana? Aku boleh tahu namu mana jam boleh kasar mana bawa. Ini kalau kita kuat aja semua. Ini boleh kuat aja lembut. Tadi juga dia mau tinggi tu mana? Kita kau sekarang kata kita mana? Ndak kutinggalan ke wala amata ngata wasnogala ya sawo lutai anda ujong hidup benda kana ko ngana uji waso chande kitata muda kumana ala ko somero ko jaya kwa ko mwana mwana nsia kwa nkasi na tukwa sire sakane lona kani ngo chande kitata nyamba mtigenge na ko ga anda tukondira kwa ni mwana go mno kwa na bega sana Enggak umaya tamu gua doa. Karena apa berdoa dengan yogi namun, kok mana? Karena kalau orang itu tahu harus kita bagi kita besok. Itu kali mau kau bawa kamu. Oke. Langkah anak mengenara ini kuliah. Mau nyampe langsung kercis. Point kita itu kuah nanti kuliah. We will support them. Develop a value system for themselves. Youth decision they make every day will affect their future. Even to kali baku na chogo na baba kali ko. Na baba na chogo na baba sio. Niseke boko katoa kinywe kutosani baba sio. Na mama iko mnagati kapara wachoro kuya kwa moyo. Sasa kala siku mwaruzi. Ukatoa ki baba cho. Dubai school Ani mwana taka endarati iskuru yesenye abo mwana mwana kusomwise umungina kandi nababona kutari ko gane ko tekerikiye kusumura akisi tutabona nako kora konda ngomko tingwa numani kusenge anase kisito ne kari bujwasi ari nyamagwa abo mwana kora ko gane ni tukira akiri nyamagwa ichoga kora ko gane ni chara babo sumi dakaya abo mwana tukana baki Mana kau nak rumah nak apa lagi? Jadi kau ajak kau ni siapa itu? Boleh kerja kerana, mama bagi ibu cakap, sini kau nak rumah nak kerja kerana itu. Dan mana cukup lagi mana cari ni? Dan orang dia nak cari mana buat apa? Bapa itu sekarang jadi kumor, kamu jangan apa? Ini sini itu, kamu mana tu kali tunda, tu kali itu mati, tu kali hari mana ada kau, buat jadi mana juga. Kita formuti perhatian kita, nawa tawana baru tinggal nanti baru nafi. Itu aja muan muago. Jika membuat acara kita kemana-mana, nah itu kemana? Karena kita ada rasa kurang, amat temas tak kemana. Amat semua dari kertas itu, pada bagian itu semua. Masenari, terari, itu kita bicara kapan. Itu aja, itu ya. Saya malu cuma aja. Hukum lagi muaka, ada apa ini? Hukum perada tahu lagi cium. Ya ada, di sini cuma berada mual. Ada kamu mual, mereka kata kena mual nuru cewek nuru, kau ni mual nuru pun ada, kau nak orang nuru cewek. Kena ada tak boleh sepak ini. Pasti mamam ni. Jika mual juga, nak besi, mungkin tak ya, buat ibu tahu. Bahasa yang kami ini membunuh waktu sulit siapa apa. Gak boleh bermurah,
abo mwana mumura mwana musi mwana utakatole koteka mui oyo gosamba chuma asamba oyo wakera oyo gobeke kiye pamana abeke oyo uchera kana baisike ngwa kabare matonti byari mama bana bana kusongosalia amesana cheka mata ikuiti kutiega uko soko ya ndura gatima owa ndora tata masbati na gete ana mumura na wala ko chanchi biara tata abati singa Dia ini kok tanu mama. Kumu ya tanu cantik biar kan mau cantik mau sing ngatan. Dan kumu ngatan apa sih? Beda cantik. Apa nang jenuh ya kumu. Abang murah aku minit tuki. Masih lagi ya sih kalau. Ya kumu nang sih. Nang murah. Hai nang murah aku minit tuki nama kuku. Nah basat kan nama mese. Aku kumu minit kumu minit. Ya kan. Di rumah aja. Oke, tuki kok sendiri juga. Mau ya, ini sudah aku yang ada. Mau buat apa itu orang hukum, ada kata apa? Tiga orang ini, nohari mah, kau mengenal semua ke? Kau mengenal kasih ni ayat? Kau mengenal apa itu orang? Tidak kau itu apa? Nara itu orang itu. Nohari kita, kau mengenal orang itu tadi. Kau yang itu orang sama itu. Lagi orang buat lagi orang itu nyuruh itu orang itu. Kau boleh kenal orang. Dire ko ra na ko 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 ra kaya ko bare ni ga katanya ngeke mucho ko rene ka bucha no no bucha mo na ta ko baro mane ri ko ka ri mo ga ri ko na yan ti ina ri ri ko mo no sa bare na na ra ka ni ko ko ka ni to ko ni kai aki juri ri aki mo no ko ini ada kesan itu ada mami ada sebagai potongannya kalau ya ini kok sih korban ada di kamera itu itu motor coba nong koreksi nah baca biar kamu aku nak minta sekarang aku undang syukur sa akan aku undang data kan syukur teman ini dia Oke, yang orang mengenal, mana orang misalnya data kiri, akore, yang I look at problems as earning experience. I can always learn something and a better person. Teman pun dengan cuma semenit, encem korang jorok ya, ngomong tu, encem korang kendi. Sampai dengan gingkol. Ini sejaga. Sama apa kulit tangan di sana bere, sama bang, apa kulit tangan di sana bere, kalau cewek tadi tu, tadi five, mudah sampai ke kemuan itu dah letak. Macam tangan ini nan, apa nak tahu kau dah, ini nasabah kau. Igo, apa nama itu? Renda, apa tu yang nak komanya, tu acara mana itu? Umur ikut cuma be, asese. Utra sabana baita baisike nabana baita mura bako ngenta raisi asenja ko sono kuno lebi nyubari bana baita baisike bako nora bacho ko nyoka ko kwatsi bigaba ona ta aso ko musiro anu to kwa dikende o baisa ke sane kana tora ko tora ko ngena na re tore bako changa to ke para kwa chano ngeli na wa kwa na ta kumiti ne yo ba ko ni abe usanga de pabrunge Dia kamu puri. Aku tidak diberikan. Agak kokore lepak kumi. Tuh nak kamu. Gini ada betul ni sekat bang. Asli tu kau. Agak tanggung. Abang tu pertama saja. Mulu ke ya. Aku kulit tangan di sana. Katu. Korende nindi ketienga timo bano uwechanda. Iwa. Abang tu kita mana abang sekarang abang kita sama kita bono. Nawan tu bang. Kita wajah korende. Nawasi mohano wechanga sumugo oyo taranyuma nigalengeretia mangana omonene Kristo taranyuma nara wenero monene akokora monene mwinegia kulendo yo nyomire kusanyomire nigo akolengeretia mangana ese kuna ara wenero mukaya
Ojo wete watawa timu yo keso okanore peso 40 mangane msaide wanagelia abantu baye ngatwakora peste ya ngembu iyo ya rutuko kwenye sai kwa sai enyaro alafu igo beire no watana neka omoise ko mwe kungi ni gakorengereria omoise ko yo musai okorengere bwa Kristo gakorengere mwana korera munene karo musata inyomwa kunara nyane ko mochenu aso mubere na aso muika korende oyo nyomirwe korende kala yumuso oyo nyomirwe nigakorengereria maganense kunara kwenero musachoye aliye muyana tu yes ibono korenda abana banyasai bona somere ke mutyo mwe ko sotaye yari bona nabanyora ngingi ngarigirana ndio ko kanto no konto abana basi babambo gitara ngata sintimye na kunara ko kwa na kiswana dan singira kan makona lelo besara tum ko singira mo mabira su amadala mwana kalika oyo mnanta ye konda ali mu buwe ya samuto bi to kali na gendo bonyo ana ni ko abana bara yo katagete abai bulto abana baba umani ko mana abana ko jani muna ko bol bas ay wasa igo bana kali bang namuwe ige pere pere sabana baba abako ni murale ke doro abwate na moke nisema moke moya amenya to nyarebe kera nakonyo changa abwate umukungu ya okomone changa abwate na musokoya na isene no konyu basa umukungu na muroe no musokoya basa kana ise ikire gani ko te digam no musungu sa kono temna ga ka mangara eturati kira na police usno ko beche ele bon ai na abandi ra kunyo muto uyo ni na mo kai kunyo na ba kunyo ba ka ni nga we kaka ai na akunyo manyomba era mbadi kutangika bona moche siti benye kusuite kusulamenye isra komne banya ra kiro bata banya ko changa de chombo ko chiko saba nkora na mokoro kana akesa eke walikia wana tukies embwa na rumo sine wana chisantia ya somo tungo character building first Timothy chapter 4 verse 8 ngembwa aba katole kanisa na aba Kristo kwa kinga kichiga rotingo chana mbaito bana ito dema kora kabisa ke abura ko nyana bari ko alikuwa kero inyuma yabo ya sarikire aba sai baito na baito baita basa musaka bato mukungwe kanyo no mwana w'umuntu ikintu akagamba kagasi andira egakikina kwanya ko basoma karo musaji sekina isoma sai mwana mato chande ka wana tanga baka mukwana ono bana basi musika baka bako mumbuka kabine baka nabi tarasta baka bisi mato maki mumise eksi sio kuna samaki eksi manyo hii sako eksi sako tulikuwa baka eksi kuna samaki baka kani kina kile baka Indonesia kala kile yuliga za Indonesia ini semuta gumo hapo hapa nina mwache kulikia ndio sakisa ndio tukaponya mwaka kakwana mwisho itani gawo chakati sindo yetu mole cha kuocha wana wakati tumo kwa mwana kamuri suru akasinya kile sichana na watu tene mwaka kutindire nyimbo sana ngororo bicara turi mushura turi kumugambye lokandi tena akora kumugandi kwa sana na hisi kumutiro wana kina kidogo kuna katikeni wakamwoni kisomo na yana kwa na koli nataka kako na kasara toka usi ya kama ile mara kwa na usi kwa na koli akamwona maswali kama ni kohore ni swali ndio tunataka toka musi ya kama yote na toka kaka kidogo bwana jisoko na kombo boti goro musi ko piuri tio bwati ni chen komo ga usna na re to ko bunda to ko te ile baka na yo komo ga usni
Yona watanga mtigere piuri tiyo taigo. Nyele taigo. Njina ako jomo. Uwendere omuga ko musaje to kubona na mura muisike ko piuri tiyo. Ningukinga kira tege mwana ya achekela mware koma kona mboga nyete piuri nero muganyete mata. Mata ni domine bire bakira ora para ntobara. Bika feka wale jamu cha sana wale jamu. Nona bande bare ba ibo limbare ese. Baba to muga ko yomo no mwana musani mu musoko. I'm telling you. Wewe ko joke ese na kada mwana ko na kimona. Kera si ina ara. Omo na are kenyo aba to mwana mumura. Omo sanyo. Kono mkiora ke musoko anu watu musaja musoko. Umaya kwa musaka akati hawezi kujenga tabia pasipo wewe kwanza kujenga. Na ndio baada ya kenyo asema sababu tana. Ina naisa. Isema mumura hawali kenyo kama mbako analinda bila. Tola. Mwana kama ndio kwa kutoka nani jinyanya kutoka. Taimana ngakwa na singa tunashirika ndani. Satan kimamo. Somea fashi mwatsole tumalisi. Kwa nina muntu okolera ko bide ronde bayinje ngakiro kimba kwata bana abachenwa malaika. Nakyo kwena lya kumubere nakanyara bake. Igwa nakyo kwena lya kumubere w'ikigwa kimbe. Cyogo tawa te mwengiya okuno akanyara bake mapato mado kanyara musini. Kolendo kwena lya wechingejo cy'abanyasaye. Kolendo kwena chingejo cy'abanyasaye cyaba tegete no banyasaye. Nakanyara asama nganosi. No kanyara kuya sama nganosi. Ekyagera koleneira aso. Ekyagera kwa watemulya no kanyara nganosi nane koleneira. Asobogwa bw'abana. Asobogwa batobanye tobo kirwabona. Nasobogya bokotikocha. Yes. Nasobogwa bya bokotikocha. Character purity. Mungu nyakachemba sobogwa tokwa achemwe ne kumabogocha. Kolele kwa achemwe ya sobogwa bwene. Obosiri kwa achire no konyora konene kwenwendiya yobogima bwakale na kale. The choice is yours alone. Take care of this life. This is evil. This must say. Cheki maandiko sawa sawa. Wacha kucheki mundumani na peste na demu na mandi. Cheki maandiko. Check the level of your life. Na wewe no kwa tuna wita wasai. Kwa tuna kwenu. Tuna warakani. Watende. Nchi mbo kwa tuna mabasi yete. Kwa wana tati. Kuja sio. Asio lenda na mgoli baba na kota. Nana matuma ite. Njina lena agadi suru. Yango la. Ngai kansi kwa suru. Aka iprisi. No tumunandega. Mugondo na ru munandega. Then chamangana yentu ita ile pi asense kera ya kubwango yeli mfungi ikiri kuna nyara ko chakaika bila sababu umwalimu prince eri kanse sinya ekeramuka kama ikachi umwana akisi voliga omuyibuli ko tumatole umwana oyo gochaka ase sababu ine ngakiro cy'umuyibuli papa fulani ngakiro n'amatabi umwalimu koranje kongonda pi nani umuyibuli itigere umwana w'ikiwikibere kusoma y'umutini gusigukiyemo na libure ndatarasiye umuyibuli orato amatabi umwalimu ndende oyigwana balikeza Mari makaranje Kristo akaranje abari bose akabayikanze abatege bari aba umwana w'umurulio asiende nyumbani kuanzia leo. Andika simu yake mahitaji ya mtoto wake ndio usasi. Akueleze mwelewane, lakini usifukuze mtoto kwenda nyumbani kwa usasi. Akatembea walimu karatera makera ile yani karibu na moyo. Wana mwana
Kita kitindira umwana w'ucyari kumusiko uniform kare kono mama nacha tata nacha munana uniform banagiriki na kuripi wana kiyamu tuma tabuchi bongi habara ati maite kongo sasa tingo ando tumnado mutaka ibo mukanyarana wibiyanda ganinda yana mukaribire abana baneza uniform yo maite ngusitwe Umatini muka na simukali kwana kitamba kwana akone sakuru njereka kana uniform ko chaka pura mena ko sekandari ko ya ga kuchia enda yatu na ndo nyora ko chama mata ko kina ndo ko muna kwa kwana wa kule yani muna ko boli koli ko kugireka kina ndo ke ni mojam mwana ukia mujambo ndege kijia kitu hiyo kwa moja ndio usibasa watu yani utabata ni kuja kutabata automatically endelea watu hii formula kama ndio iko kwa si gawe tena kuigwa na watu wabachukira ngera tena kukwana naenda baka takuna kubuchia wangu kwa kondisi na karagendo umani mwana kila sirenga kibuke la sirenga no ondio na kila sirenga wana tumeta kama tutabata sana abana baka sana abana baka niki mwaka kana mcho wana no mwana kila sirenga mse sia watoto ni wako kila sirenga mwana muna wacha darasa kila sirenga jina ngo cha mwalimu mwingine mwana ngino manye ninana ko kurikana alikuwa na kusuku sana wansi komiti bakwa bali koko naenda mwana mwana kila sirenga bomu pia bomu trigo sembo mwa nangi mu jokora bana ni kasiko ba intuta ito ko semi boni tani abana boka na bako mwana kila sirenga msaya tata tuma ara sel bune yange yukuru kila sirenga form 4 titake elibwe ngakyo ko mo koma icha elibwe ngima yana sino ndio kariko kwa kongo mwana na hapa kwa kongo radi kwa sababu hata wewe tayari na ndio kama manyo mwana na form wana form tu kila sisa na na usingira sana to kukira bangina na mwana baka de darasa baka de channel ndio hapo manyo mwana sana ke mbwembe